ladies and gentlemen, put your hands together for Checker 2, Checker 2. Ladies and gentlemen, are you ready? Are you ready? Show your love for my man, the most talented guy. This guy, I believe in him. Max the Great! Acha! Akamwambia mama yake. Hatuna muda sisi. Naangalia tu. Mpo hapa. Mwezi wa 12 umeisha. Mnajifanya mmetumia hela nyingi. Amna lolote. Bwana niambie. The most expensive vacation trip. Sio hizi mnazofikiria nini? Dunia nzima. The most expensive vacation sio kwenda China, sio Dubai. The most expensive vacation ni kwenda Moshi. Alafu gharama sio sio usafiri, sio ni nini? Vizinga! Uende Moshi. Wajua umetoka da mwezi wa 12 utapigwa vizinga mama yangu mpaka useme Yesu ni Bwana. Sio mchezo. By the way, chama cha waganga wa kienyeji kibiti cha waki kimetoa takwimu kwamba uchumi wa Moshi 20% unategemea kilimo. 5% unategemea biashara. Hii naona biashara wachanga ni 5% tu. 75% zilizobaki inategemea kivizinga. Hivi mnashindwa kuelewa hapo. Hata huu mlima Kilimanjaro mnauona, Maji Sina alimpiga kizinga Kenyatta. Yesu Kristo, Kenyatta wewe ni tajiri. Yaani milima yote mpaka kule bondeni Kisumu yote unamiliki mara mtoni ni wewe. Sasa Kenyatta, ukinikatia hapo kidogo na hii snow hapo nieke hapa marangu mtoni. Ukinikatia kidogo hapa nieke hapa marangu mtoni na mimi hapa kijijini ninenepe ninengenepe kama bihiwa. Wani wakumbushi, tuna vitu vichache vya kuwaza na kufikiria kabla tujaenda Moshi. Juzi nilienda Moshi. Kitu cha kwanza, lazima ufikirie uende na mkate. Ule wa njano wa mabofu ambao hauna silesi. Na pia wachaga tunaongea lugha moja. Wanakuelewa uende bila mkate. Utarudishwa Dar es Salaam. Sukari na majani ya chai. Bila kusahau nguo zilizokuruka. Unapelekewa ndugu zao kijijini. Magazeti. Yale mliosoma mwaka mzima Dar es Salaam mnapeleka wanaenda kusoma Moshi kule. Bila hivyo vitu vinne Moshi hawatakuelewa. Wachage atumpo. Tulieni. Nilitoka ilikuwa ni lini? Nilikuwa naenda Moshi. Alafu unajua ubaya wa Moshi ni kwamba kule kila mtu anakufahamu hata kama haujawahi kwenda kule. Wanakujua tu. Watatengeneza tu mazingira. Wanakujua. Nimeshuka pale nani Maragu Mamba, ni Mamba hii nani Kisangiro hii, Mamba pa. Ninatembea kuelekea nyumbani nikakutana na wabibi wawili. Wakaniangalia nikamwambia, "Mwanangu, wewe ni wa kwa nani?" Nikamwambia mimi ni wako washao, akasema shayo, shayo, hii sura ni ya shayo, hii sura ni ya shayo.
Nimekuangalia toka unakuja kule hivi nikasema huyu ni mzee shayo mpya. Kama ujui mwanangu, mimi nimesoma na babu yako, unajua hiyo? Uweze kujua wewe mimi nimesoma naye kitu ulikuwa hata baba yako mwenyewe alikuwa hajazaliwa. Kasi alafu yule kaka yenu alipoka mwizi kweli, alipigwa kule Buguruni Dar es Salaam. Hivi walimzikia da au hapa kijijini? Anamwambia sasa mwenzake, Mama Vero, huyu kijana ana kaka yake huko Dar es Salaam alikuwa ni mwizi. Walimpiga, wakamvunja vunja, wakamvuruga vuruga. Nikasema kama Yesu angepigwa hivyo, ishara ya kanisa ingekuwa ni huo msalaba uliofungwa piopia hapo. Yaani mwanangu uko Dar es Salaam na hata unasikia Mama Vero, hata kanisani lile fumbo la imani wanasema ile, wanasema Yesu Kristo alikuja, Kristo alifufuka, Kristo atakuja. Kwa kipigo cha kaka yake huyu, angepigwa Yesu vile, wangesema Kristo alikuja, Kristo alivunjwa, Kristo atakuja tena. Yule bibi akaniambia, mwanangu uko Dar es Salaam, kama unafanya kazi unapata hapo 100, 200 riziki na usibe la mtu. Nilipomaliza hayo akaniambia, sasa mwanangu, nina wadogo zako huko nyumbani na unajua, si unajua na wadogo zangu niko la tano, hatujua hata kesho tunaamkaje hapa. Fanya basi kama Mkatoliki. Hiyo ni moshi. Nikajifungua. Nikampa. Nimetoka nafika nyumbani hata sijatua mizigo, nikasikia yeah, Maxi amekuja. Maxi mwanangu, hani hapa nyumbani hapakaliki. Mdogo wako ameenda huko ameharibu, amekula hela za kutengeneza pikipiki za watu huko. Nakwambia huyo mtu wa pikipiki anasema akija hapa anateketeza nyumba na chomea chini hapo. Sijui nitalipa watu yoyote. Natafuta vitu vya kuuza hapa ndani sioni. Nikamwambia ni shingapi? Yesu sijui amekula hela za watu za kutengeneza pikipiki. Kumi na mbili. Natoa wapi hela mwanangu? Natoa wapi hela? Nikatoa, nikampa. Kasikia, Yesu mwanangu nakushukuru sana. Karibu mwanangu, karibu moshi. Karibu, umetoka Dar saa ngapi? Umepanda gari saa ngapi? Pokeeni, pokeeni mtu. Pokeeni. Ndio nikapokelewa sasa. Wakanambia, huyu mtoto kwa tabia alizonionyeshea hapa siku mbili tatu, kwa kweli nilikuwa nataka atija uendelee Dar es Salaam, lakini kwa tabia alizonionyeshea hapa aeri mahali. Nikasema nakushukuru kwa sababu tungekuja kuchekesha naye hapa au nini. Akanambia kuna huyo mdogo wake sasa amesoma seminari, ana tabia nzuri, utaenda naye Dar. Nikasema nikaona sio shida. Nikatembelea club moja hivi, wanauza kitu fulani inaitwa vitu vya kata hivi. Nimefika pale nikakuta wazee wazee wale. Wakanambia, Max, si mtoto wa mzee. Max, umekuja lini hapa kijijini? Nikamwambia ni juzi baba. Akanambia, "Sasa shule imeisha lakini." Nikamwambia imeisha. Kwa hapo Dar es Salaam unafanya kazi gani? Kataka kuambia sasa chekishaji ya wazee na haya hivi. Nikamwambia, baba, mimi niko mjini kule nafanya mambo ya clearing and forwarding. Nipo kwenye kampuni inaitwa KKT Security. Diocese ya Afrika Mashariki na Pwani. Wakaniambia, unasema clearing and forwarding. Yesu, clearing and forwarding, mtoto ni tajiri. Mzee Mushu, mtoto unasikia clearing and forwarding? Yaani maana yake ni kwamba hiyo fuadi hakuna kitu kinapita kwenye hiyo Afrika Mashariki na Kati na Tanzania bila yeye kuhusika. Yeye ndo anaruhusu. Hata hizi message za WhatsApp mnafuadia na fadua, asifuadi bila huyu. Huyu mtoto ni tajiri huko mjini. Mwanangu, Dar es Salaam unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Manzese. Manzese? Mushi, Manzese ni katikati ya mji wa Dar es Salaam. Anakaa katikati ya ule mji. Kiasi kwamba barabara ya mwendokasi imepita hapo nje, akipiga mswaki asubuhi anatemea hapo kwenye barabara ya mwendokasi tu. Sio mnaenda Dar es Salaam, mnaenda kukaa huko Masaki, sio wapi vijijini.
nilipigwa vizinga. Kama sasa mwanangu tunaagiza. Kasema agizeni. Jamani tuko na mtu wa clearing. Wakamchukua na ule mtu anayehudumia mbege na wote wakatoka nje. Jamani njoeni tuko na mtu wa clearing ametoka ada. Maxi mtoto wa yuko hapa. Walikunywa mbege nikapiga mahesabu sasa hapa kijijini. Hela zote zitaishia hapa. Chai ya asubuhi ni mimi. Mchana ni mimi. Yuko mzee huko mtaa pili huko akishukua na kiu ya bia. Anamtuma tu mtoto. Nenda pale kwa mzee Mushi. Kuna kijana anaitwa Max. Mwambie akupe hela za bia mbili. Mwambie ni mimi ndo nimesema. Ni hatari. Ni hatari, ni hatari. Hatari haya. Kupiga mahesabu hela nilizotumia ni takriban Yesu mkihesabu hela nimetumia mwezi wa 12 mwaka jana. Ni 1095. 1095 taslim. Ni hela ndogo hiyo. Ni hela ndogo. Ikabidi niwaambie sasa kuna kitu nimesahau hapo Dar es Salaam, naenda hapo bandarini kuna kitu, kuna capitoleta za watu. Naenda kuzifanyia clearing and forward mara moja. Nirudi ma. Sasa Moshi ukisikia mtu anakuambia naenda hapo da mara moja chap narudi. Sawa. Hata Biblia ya Kichaga imeandikwa Yesu alipokuwa anapaa aliwaambia wale wanafunzi, jamani naruka mara moja kwa ume kwa hapo juu chap na kuja mmemuona. Naambiaje? Na mimi naomba niruke hapo backstage mara moja chap na kuja. Check out, check out.